walio na nini? Uhai wanao. Najua mimi mwenyewe nimewahi karibisha kanisa la Deliverance Church. Kumbini. Siku ya Sunday. Kanisa likuwa limefurika namna hii. Na unajua wale watu ni wa kiajabu sana. Nikifika pale ule ukaribisho nilipata, sijawahi pata kanisa hili kwanza. Si mchezo. Yaani wamejipanga njiani, wanasikia kuna mtumishi anakuja bwana, anapata wasichana kama sita wamejipanga, kisha wanaume wawili huko mbele. Yaani wote ati ni kunikaribisha. Wacha niwaambie wanaume. Lakini wakati niliingia hapo niliambiwa mtumishi, enda tu hivi kanisa. Lakini si ati ni kwa ubaya. Unajua tunaongea tu. Kile kiti niliwekwa, si mchezo Elda. Kai. Mwana wa Mungu, najua mko sawa, msilale. Kile kiti niliwekwa hiyo siku. Sijaikalia bwana. Wale wanajua huyu ni mtumishi, anapewa kiti specially tofauti. Halafu awaleti maji, ati sasa unakunywa maji. Bwana unaleta wa deli mwanza bwana. Eh, lakini ni kamili bwana, nimepewa maji bwana. Mungu habari, kuna jambo umejaribu, si pale? Na nikiongea hivi usini, kuna mtu anasikia vibaya, naongea tu vizuri. Wacha nianza kuhubiri, haikuwa mchezo. Yaani kila neno ambalo ninazungumza, watu walikuwa nasimama wanasema amina, yaani mpaka nasimama. Unajua hapo mtu akisimama tutageuka kuona kama kuna wazimu, si ndio? Wow, na hiyo. Wao wanajua tumekuja kanisa, tumekuja ibada, na hivyo tunachangamkia neno. Haleluya. Wacha waanze kuguswa na neno bwana. Mtu akiguswa naona analeta kitu moja anaweka hapo. Atakuwa ameguswa na neno. Bila naendelea kuhubiri, pesa zikajaa wana wa Mungu hapa. Unajua jiji hapo mnaniangalia tu ndio. Lakini watu ndio tumeroa. Yaani mko tu hapo kusema tu hapo. Bile naendelea na mahubiri, pesa zinaingia. Paka nikaona hii kitu nitaongeza muda kidogo. Unajua? Unajua ni majaribu. Pia tunapenda. Unajua yote nawaambia, nikutaka kuambia vile mmekaa hapo ya kwamba tunahitaji kanisa liwe na uhai. Haleluya. Sio kila wakati ati mnaambia wana wa Mungu tuimbe kwa sauti. Yaani mbona uone kile Yesu amefanya? Haitoshi peke yake wana wa Mungu kuamka na kusema haleluya. Yaani tume, yaani Mungu ametuonekania katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo ndio sababu anasema Bwana ametuweka hai. Kwa hivyo katika ibada, imba walio na uhai. Katika kuongea, ongea kama mtu aliye na nini? Umeamkaje? Nimeamka vizuri, Bwana amenilinda usiku mzima. Wewe je, unajua umeongea vizuri. Bila umejibu hivyo, umetaja Bwana katika kuamka. Sio kila wakati ukiulizwa umeamkaje, wewe hata mgongo baada hujanianza. Siku ya tatu. Hii ni siku ya tatu. Yaani ushaanza na habari mbaya. Unafaa uanze kwa sifa. Sifa kwa nani? Ndege wangani waamka asubuhi kusifu Mungu? Si kwamba wana raha. Hata wakati kiangazi kipo, hakuna chakula kwenye mashamba. Lakini desturi yao ni kwamba tuanze na nyimbo na sifa asubuhi. Kwa hiyo ndugu, hata wakati umeachwa, unajua kuna jamaa hapa ananiangalia lakini ameachwa jana tu usiku. Unajua tuko hapo wewe kujua kaka. Hata wakati umeachwa, bado mwambie Mungu, bora niko na uhai. Ongea kama aliye na uhai. Amina. Amen. Kuna pasta mwingine kanisa la Pentecost ambaye majambazi waliendea siku ya Sunday usiku baada ya ibada hii akakusanya pesa unajao anapewa, akaenda kwa nyumba, alafu majambazi wakaja usiku fungua hapa, na pasta akatokea akasema okay, unataka nifungie ama shida? Akafungua na majambazi wanne wanamwambia, wewe leta pesa zote ambazo ulipewa leo katika kanisa. Akasema pesa ndio ama shida, ndio hapa pesa zipo, kuja. Akamwambia kuja nifuate, mbona mnakuwa na wasiwasi, kuja. Ndipo kama majambazi wanashangaa, huyu ana namna gani anatukaribisha namna hii? Na baadaye akawapeleka mpaka mahali hizo pesa zote zipo, akawafungia. Akasema wacha niwafungie vizuri, ndio
wanyanganya. Unajua naongea na wapora na baada naongea hospitali na wapora. Baada ya kuwafungia, alafu akawaambia sasa ndugu msiende hivyo. Bado kuna vitu vingine amji. Unajua nyinyi mnajua tu ni pesa nilipewa leo. Lakini hapa pia kuna laptop. Kuja ndugu, amjamaliza. Kuna laptop hapa chukua. Yaani akawapeleka kwa kitu ambacho hata hawakuitisha. Akawafungia kwenye gunia kabisa akawaambia, "Hey, mnaonaje?" Bado kuna vingine. Baada ya kuwafungia akasema, ndugu, sasa sini waombe neema ya Mungu katika safari tena kuna karibisho. Hapa ni nyumbani. Unajua majambazi wanashindwa hii pasta naongea namna gani. Na baada ya hivyo ndipo alifanya akawaombea na akasema, Mungu walinde safari njema hawa. Next time walete mchana sasa. Kwa sije saa kama hii. Na baada ya akawaombea wakaanza safari wakaenda mpaka wakiwa njiani. Ndio mwizi mmoja anasema hapana. Huyu pasta ametuombea hivi, hii ni hatari, tutaraniwa hivi tu. Akasema mimi narudi, siwezi enda na hizi vitu. Mimi narudisha. Na wale wengine wenyewe kupiga tu hesabu wakasema nje turudi. Yaani vile walienda ndivyo walirudi. Tena wanagonga mlango pasta anasema, "Eh, karibu tena. Ni nani? Karibu." Na wanarudi wakisema, "Pasta, tusamehe sana." Magoti chini wote na pasta anawaombea. Ongea kama uliye na nini? Uhai. Uhai. Unajua kama ni wengine hapo unawaambia, "Wewe unataka niwapatie pesa gani? Unajua nitawagonga vile nilikuwa igonga mmanyi huko kesi." Hivyo ndio naongea. Hivyo ni watu waongea wakati kuna shida. Lakini leo nataka uongee kama mtu aliye na uhai. Haleluya. Kama ni lesson unafundisha, fundisha kama uliye na uhai. Sasa kuna lesson discussion zingine huwa naenda nasema, Mungu tusamehe. Hii ni mimi. Mwenyewe ambaye anafundisha hakuisoma, so akumbuki. So amekuja hapa kumwambia wana wa Mungu, last week tulisoma nini? Hata yeye hajui vizuri, lakini anataka kujua kama kuna mtu anaweza kukumbuka. Na baadaye kwa darasa nzima hakuna mtu anakumbuka pia. So finally anawaambia wana wa Mungu, hiyo lesson ya last week ilikuwa tamu sana. Hata akumbuki, lakini anasema ilikuwa tamu sana. Na unajua ni ukora wana wa Mungu. So fundisha lesson na uhai mpaka watu waseme uhai. Sitawahi kosa mafundisho ya lesson. Hallelujah. Imagine asubuhi ile ya lesson kuna watu ulala katika kipindi cha lesson. Kisa na maana mwalimu vile anafundisha tu. Vile tu anaongea tu, hakuna uhai. Hata usishi washiriki wengine ndio wachangie. Wanawake mko hapa, kama mzee wako aje kwenye kanisa hili, kama yeye si mshiriki wa kanisa la Kiadventista, unapotoka kila ibada ongea naye mpaka aone uhai. Haleluya. Yaani ambia mzee, kama ungekuwa leo kanisani umekosa mengi. Uone vijana toka juu vile waliingia ukumbini wakaiba, mpaka mzee anaona kukosa kwangu kanisa. Kuna kitu ambacho sitawahi pata. Nafaa nijipange siku moja niende. Haleluya. Mzee ukiona hadithi ya watoto imeletwa na dada fulani hapo, yaani ilikuwa nzuri na watoto wakainuliwa kiroho mpaka mzee anatamani. Kile wanawake wengine hapo ukitoka ibada unaanzia unaambiaje mzee? Mzee, leo tumeuliwa mpaka saa 8 kasoro. Pale si je? Na unataka aokoke akuje mahali wanahubiri mpaka saa 8 kasoro. Kwa hiyo lazima tubadilishe lugha ambayo inaweza leta na kuvuta wenye dhambi karibu na Yesu. Haleluya. Yaani mchochee, chochea watu katika imani. Ukristo ni kuchochea wana wa Mungu, si mchezo. Kuokoka si rahisi. Inahitaji mtu akupatie mkubwa aongee pamoja nawe katika njia ya kipekee. Je, kuna uhai katika maombi? Sijui. Wana wa Mungu, sijui mnaomba mara ngapi? Hii kanisa huwa mnakutana katikati ya wiki siku gani elda kuomba? Wednesday iliyopita. Kama iliyopita mlikuwa. Hamkuwa. Unajua kile elda anaongea hapa is a very dangerous thing wana wa Mungu. Kwamba maombi
hatuombi, hatuji, lakini tutakuja ibada siku ya sabato. Hata hayo, uhai uonekane katika maombi. Amina. Matoleo, kama ningesimamisha dikono, zile pesa wamekusanya wa hesabu, ungeshangaa. Ikilinganisha na idadi ya watu kanisa hii, ungeshangaa. Mungu anashika tu hivi, pesa ambazo tumekusanya. Walai ni machozi. Yaani mtu ametoa 20 bob na baada akaambia deacon walai nirudishie change. Najua. Of course tutasema ndiye alikuwa nayo. Lakini yule mtu kiangalia simu yako nayo ni 7500 kama si 10,000. Lakini ikifika kwa Mungu 10 bob rudishie change. Mbingu ikiangalia inasema watu hawana uhai. Ni kama kumtolea Mungu inakuwa mzigo. Kuokoka ni wakati inafika kutoa. Si mzigo, inakuwa ni raha, inakuwa ni furaha. Haleluya. Ninawaambia tu kweli wana wa Mungu. Ona watu wengine vile wanakuja kanisa bila Biblia. Amekuja tu na simu. Kabisa, amekuja nao kanisa. Hana Biblia. Alafu useme kuna uhai. Na kuna tofauti kati ya simu na Biblia. Hili neno hili ambalo liko kwenye kitabu ni tofauti sana na mtu ambaye anakuja na simu. Mmoja siku moja Pastor Kioma alikuwa kwa General Conference. Mmoja anasafiri siku ya Sabato akienda kuhudhuri mahali alafu akakamatwa na polisi njiani. Kisa na maana gari imejaa watu. Wamezidisha abiria. Shuka sasa tunawapeleka kwenye gereza. Lakini unajua Pastor akajitetea sana akasema tafadhali polisi nisamehe. Maana ninaenda kanisa. Polisi akamwambia, wewe ni mhubiri, wewe ni nani? Akasema yeye mimi ni mhubiri, hata leo hii mimi ndio naenda kuhubiri. Basi polisi kumwangalia akamkagua akasema sawa, lakini nataka kujua ni nini kinaonyesha wewe ni mhubiri. Ni nini? Ndio akaingia kwenye begi akatoa Biblia kubwa kama hii. Yaani polisi akasema, kwa hii nayo nimekubali wewe ni mhubiri. Nenda kanisani ukahubiri. Haleluya. Amen. Sasa wale mko na simu nataka ujitetee mbele ya polisi. Unajua mimi naenda kanisa niko na Biblia, sio? Toa simu, anza kuonyesha nyewe, ona neno la Mungu liko hapa. Sasa unamuonyesha hivi. Yaani utapigwa, unajua hujawahi pigwa by the way vizuri. Kumaanisha hata polisi anajua wana wa Mungu kubeba Biblia. Amina. Amen. Simu hata Al-Shabaab wako nayo. Kwa hivyo kila ambacho kufanya tofauti na watu wengine wana wa Mungu ni wakati unabeba Biblia unakuja nao kanisani pasipo wasi wasi. Wacha uoga wana wa Mungu. Unajua nikiwa bado sijaoa nilikutana na mzee mwingine pale Kiambu. Ni ukala Kiambu pale. Akaniambia nilikuwa nimebeba Biblia, akaniambia wewe mtumishi kuja hapa. Umeoa? Ni kama hapana sijaoa. Na unabeba Biblia hivi mikononi mbele ya watu. Utapata mke vipi? Maana lazima wadanganye, utawadanganya ukiwa na bibi. Unaonaje? Alikuwa anasema ukweli au? Uongo tena. Wacha niwaambie siku ya leo, beba Biblia, soma. Haleluya. Amen. Hili neno liko na uhai, wana wa Mungu, unabubujika na maneno. Ukiona watu wengi akiambiwa leo fundisha lesson anashindwa, ni kwa sababu hana maneno. Ukisoma neno unabubujikwa nayo mpaka yani muda ni unaisha, maana Mungu anakupatia neno. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba leo niko hai. Amina. Amen. Ya pili anasema miaka 40 iliyopita ninakumbuka Mungu akimwambia Musa. Wana what do you remember in your life? Wewe unakumbuka nini? Kama mtu anakumbuka miaka 40 kila Mungu alisema, hebu nikuulize la saba. Samu ni mahali ulikuwa. Ilikuwa inasema nini? What do you even remember? Last quarter lesson. Kichwa chake kilikuwa kipi? Lakini yeye anasema miaka ni 40 lakini bado ninaweza kukumbuka. Amina. Amina. Never forget what the Lord has done. Anasema. Usisahau. Sasa mimi kwa hapo umezaliwa katikati ya wachawi kabisa. Lakini Mungu amekupatia neema, uko hai, amekulinda. Sifa ni kwa nani? Kiangalia ngo yako ni mchawi.
Mama mkwe ni mchana, yani kila mtu. Lakini katikati yako, Mungu amekuinua. Wengine hapa kwenu hakujai kuwa na harusi, lakini wewe umeifanya. How do you see that? Remember your God. Remember your Creator. Amen. Ukiona mchana, ukipita njiani, kila mtu anakusalimia, habari mrembo, habari mrembo. Wow. Unafaa kuwajibu, ni kwa neema ya nani? Unajua tunaongea tu. Hiyo urembo baadaye hakuna kitu unafanya ndio iwe nani? Si ni Mungu. There's nothing you do. Unajua kuna kile kitaniambia habari urembo na wapi na bado ngoja. Atingoja. Ngoja nini? Unafaa umuinue Mungu juu kwa sababu ya urembo. Na niwaambie wachana wakati wewe ni mrembo baadaye shukuru Mungu because ni kwa muda tu. Haikai kwa muda wale. That's why ukiona your grandmother akipita njiani hakuna mtu anamsalimia habari mrembo, imepigwa yana wakati. Yaani ukiona unasalimiwa hivyo, mwambie oh God, you mean I'm still in the market? You mean you still remember me? Hallelujah. Yaani bado Mungu ananikumbuka yani. Yaani inafaa iwe sifa yani. Sasa ndio ipata msichana mwingine ananiambia mtumishi niombe sana. Namwambia kwa nini sasa unataka maombi? Kwa hiyo nina matatizo. Yapi? Yaani wanaume watano wale wote wananitaka wala nimeshinda kuamua. Nikamwambia wewe hata sikuombe. Wewe una bahati. Kuna wengine hata kamoja wala yakaja kuja. Wewe una bahati watano mpaka umeshinda kuamua. Yeye hana hata wa kuamulia hata mmoja. Kuna wakati Mungu anaweza tubariki mpaka tushangae na mibaraka yake. Haleluya. Mungu hajashindwa. God has not been defeated. Wana wa Mungu. Ndio hii Biblia inasema miaka 40 kila Mungu alisema. Wana wa Mungu. Usiwahi sahau ahadi za nani? Ahadi za Mungu. Soma Biblia utashangaa vile Mungu anakuahidi. Niko pamoja nawe kila wakati. Sitakuacha. Angalia nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Ndiyo mama aweza kusahau mtoto wake lakini mimi siwezi. Ahadi za Bwana ni za milele. Amina. Amen. Kwa hivyo anasema Mungu alisema miaka 40. Kama kuna kitu unaweza kumbusha watu ni miaka 40. Ni miaka ambayo Mungu amekulinda. Ni kile Mungu alisema. Kwa hivyo wakati uko na matatizo yoyote kumbuka Mungu alisema nini? What did God say? Ukiwa mgonjwa, what did God say? Hata nikiwa katika hali hii. Yesu akiwa msalabani baada anasema Bwana Baba wasamehe.